Yeah. Ebu onyesha watu. Kabla tuanza, ujue nini metuleta hapa? Yeah, Gody Hunch. So guys, kama mkiangalia hapa vizuri hapa, mimi sitaki kuguza, naweza pigwa na shock. Lakini niliona mkiwa press moja na Gody Hunch. Hadi mkachukua picha. Na tayari nilishatulishaongea jana nikakuelezea kwamba nimechora tatu ya jina lako. Na niko radhi. By the way bado haijapona lakini inaelekea kupona. Hii ni permanent. Eh, na siwezi nika fake things because kama ningekuwa na fake, ungeona damu haingekuwa ina nini. Na nilivumilia huu uchungu wote kwa sababu yako wewe, darling. Yo, what's up my people, manze na kama kawaida mnajiona alijanga kitu safi safi. Na leo mkiangalia hapa manze niko na Paragon Property manze na niliwaambia hii ni kampuni inakubalisha manyumba. Inaweza tupata pale ndani, inaweza kupata Wili, inaweza kupata Meru, inaweza kupata Kisii. Na namba na konga nimeweka hapo kwa YouTube channel ya Kisii. Alafu kuna ni text ama unanipigia na connect na manager. If unataka kuhama na umekosa nyumba manze kwa hiyo present ninakwambia, unaweza ni reach out alafu na nikupe connect. Hello guys, Jude Magambo. I'm a kitaka niche manzi wa Meru guys. I'm here today because I have an amazing message to tell you guys. As Paragon Properties, we have amazing deals for you. Uko hapo unataka kuhama, uzitamia wapi, umeenda mahali ukapata hakuna nyumba, guys, you have amazing houses, very clean houses and zinakaa poa sana. Yo watu wangu wa nguvu, kama diet boy bezo bitikation boy aka kipenda niite kijana Rwanda ama niite the city 254. So my guys, mnajua leo pia tuko kwa umbea, na kabla tuanze umbea manzee, naambia kama uko Ruiru, kama uko Kawendani, kama uko Nairobi, kama uko Meru, Kisii, ukitaka nyumba ya kukomboa manzee, unataka kuhama, niliwaambia hapa kuna Paragon Property, unaweza pata nyumba safi 2 bedroom, 3 bedroom na 1 bedroom. So guys, namba yangu iko hapo, unaweza ni DM alafu nikupe connection. So tuko hapa na manzi wa Mombasa aka Penis. Penis, nini umejishikilia hivi? Mimi nasikia raha nikimshika mpenzi wangu hapa kwenye kifua changu. Mpenzi wako kwa hapa tumuone. Oh, naweza kwa humuone, lakini si mimi namuona hapa. Kuna kitu maji menishangaza nayo kwanza. Nini hii kwa hapa? Hii ni tatu. Yeah. Ebu onyesha watu. Kabla tuanze, ujue nini metuleta hapa? Yeah, Gody Hunch. So guys, kama mkiangalia hapa vizuri hapa, mimi sitaki kuguza, naweza pigwa na shock. Hapa kumeandikwa God, like God, jina Gody inaandikangu hivi kweli? Wewe kwani hukuenda shule? Mimi sijui, si ndo nauliza inaandikangwa hivyo. Baraka usome basi. Lakini ndo spellings hizo. Mbona umeandika umechora tatu ya Gody Hunch manzi wa Mombasa? Na tangu uanze kusema uko na yeye, hatujai kuona pamoja naye. Isipokuwa labda siku moja tuliona mkiwa press. Sitaki kusema ni wapi. Yeah. Lakini niliona mkiwa press moja na Gody Hunch. Hadi mkachukua picha. Yeah, ni kweli, lakini sasa wajua si kila wakati tukienda mahali lazima niambie kila mtu. Shapata. Hiyo ni yangu mimi na yeye. Yeah, na kwa mapenzi ambayo mimi nampenda na tunapendana, ndio maana yake nikaamua kuchora tatu. Yeah. Yaani hii ni tatu orange paka haijakuwa sawa. Naona bado hapa kuna damu kundani. Bado kidogo, bado haijapona vizuri. Lakini niko radhi, nilikuwa radhi kusikia uchungu, unaona? Yaani unasikia tu uchungu hivi vyote. Na venye hadi mimi niko na tatu guys. Najua uchungu wa tatu. Yeah. Eh? Unavumilia hii uchungu yote jia Gody Hunch. Na Gody Hunch ako na dem. Yule si mwanamke wake, nilikuwa mimi ndio the main chick. Hatujui hiyo sisi. Ha, nyinyi ndio hamjui, lakini mimi sasa nawaambia. Na wale ambao wanasema sijui mazao Mombasa, sijui ana sijui ana nini ni kiki, sijui ni ku cloud chase. Hapo hivyo tena mmengoa, tena mmengoa sana. Hapa nilipo mimi niko real na kwa kitu ambacho nasema ya uongo. Na kama ningekuwa nadanganya, sasa nikaenda nikaketi chini, nikaenda kuchora tatu ya uongo. Yaani nikaumia mwili wangu kwa sababu ya mtu. Ushapata? Mimi mwanzo nampenda ndio maana yake na tatu yake. Yaani mimi sasa hivi ndo nimeamini. And very soon mtashtuka akiandika manzo Mombasa. Ama andika Gody Hunch. Akipiga tatu ya manzo Mombasa ama Pinless. Mumeongea hivyo, mumeelewana pia yake yako? Ya, tumeongea. Wewe hadi leo msikia tisi na maneno wallahi. Nashtuka, najua manzo Mombasa jana alinipigia simu akaniambia, "Bro, na watafuta kesho mkuje." Nauliza kwa nini, akanitumia picha ya tatu. Mimi nikafikiria ni press wameandika hiyo jina, so anatupima.
Nikampigia na video call, nika confirm, nikapata ni ukweli. Sasa ndo maana leo tumekuja tupiga na yeye story. Manzi wa Mombasa, hebu tuambie reason yako ya kuweka tatu ya Gody Hunch kwa kifua yako. Kwanza mbona ukaweka kwa kifua si kwa mkono ama hapa penye na kwangu umeweka tatu zingine? Yeah, mwanzo hapa kwa kifua ni karibu na moyo wangu. Yeah, na he's my heart. Alafu pia kuchora ni vile ambavyo watu wanaongeongea pumbavu, nikaamua ku approve wrong. Wajua kwamba huyo ndo mtu wangu kabisa. Yeah. Na nukeza pata chance ya kuongelesha Gody Hunch sasa unaweza mwambia nini? Kwa tunaongea, so mimi sioni kama nina chance ama star nina chance nini. Yeye anajua sasa hizi, hata sasa anajua nimechora tu. Alafu watu kwa comment section nimeona ulipost video yangu na wewe nikikuinterview last week. Na nimeona iko na comment mingi sana negative. Watu wanasema wewe ni mama, acha ku crowd chase. Unaweza mwambia nini hao watu? Naweza mwambia acha upumbavu. Na wajua I'm real. Mama Zombasa anampenda sana Gody Hunch. Na Gody Hunch ni mpenzi wangu. Na nishafanya kila kitu na yeye. So watu wakisema sijui wewe ni mama, sijui wewe ni nani. Wajua hatajua hawajui mwanzo sisi tulishapendana. Na mapenzi hayatambui umri. Kama unajisikia hutakwi utajua mwenyewe. Kama unataka Gody Hunch pia ujitokeze sana unamtaka. Kwa hiyo sio kiniingilia ingilia ukisema sijui mazao Mombasa, sijui napenda kufuatilia sijui nini nini. Ah, ndugu yangu jipe shughulika na mambo yako yasikuhusu, achana nayo. Mazao Mombasa nishapenda nishapenda na hatuachani. Mtashangaa sana. Yule ambaye kwa sahihi mtaona atachwa kesho kesho. Mimi ndio the man nitaishi kwa main. Ya mazo kuna sijui Gody Hunch sijui ni mshoto mdogo sijui wewe ni kama huyo ni mjukuu wako. Sawa mjukuu wangu, lakini pale ndani ananifikisha kitandani. Sijui mtakuwa mkiniambia nini, mazo mwenyewe ndo anajijua. Yeye hamnijui, ushapata na hamjui kile ambacho nampa, hamwezi mkampa. Na ndo maana yake yeye hajachagua. Mimi ndio ambaye tumechaguana. Na mpaka nimejitolea kuandika jina lake hapa kwenye kifua changu. Yaani karibu na moyo wangu. Mazo huyo he's my heart. Ya, ni moyo wangu. Yeye Gody Hunch ni moyo wangu. Mwanzo wa Mombasa, last week tukifanya interview na wewe, kuna watu walikuja pale wakasema kwa comment, unatusi huyo ni Han, huyo demo wa Gody wa sahi, eti unamuita mama na wewe ndio mama. Yeah, oh, anasema huyo msichana kwa sawa, sijui hadi ni mpole nini, lakini wewe eti unakuja na kelele mingi, hata wanamuona Tristi na Gody kila siku lakini wao hawajai kuona. Yeah, si lazima mpenzi wetu, unajua sasa pale nilikwambia ile ni biashara. Sijui kama watu wanashindwa. Na kama yule mwanamke kabisa kweli kweli kabisa anampenda Gody Hunch, aweke tatu kama mimi. Yeah. Akikata tatu kama mimi nitamheshimu. Si niliona ako nazo kwa mikono. Zile ni hina nawe, zile za Waswahili majaribu kujinyi na hina. Hata hizo sio tatu, zile ile ni hina. Kama anajitambua sana andike Gody Hunch. Yaani kwa sababu ni mpumbavu hawezi. Mwanzo anajua haya hapo hakuna mapenzi. Yaani mama ameacha mtoto wake huko nini? Huko bara, huko ndani ndani, huko kwenye mamake, amemwacha mamake mtoto. Mtoto anahangaika yako Nairobi anajifanya sijui Gody Hunch, Gody Hunch. Ah, mkundo wake. Aende akaandike Gody Hunch kwenye kifua tena kama anampenda sana. Sana akiandika. Akiandika atam prove wrong. Atani prove wrong by the way. Yaani ile kiukweli yule mwache hana maana kabisa. Yeah. Na ni kitu gani naweza fanya wachane na Gody? Maybe nothing. Nothing. Yaani yule ndatakuwa mwanaume wangu wa mwisho. Kwa kwanza na mwisho kumplete. Na tuseme labda tu akuja pale kwa channel yake juu yako na YouTube channel. Akuja shoot video ya mwenyewe aseme mimi huyu msichana wachane na mimi simtaki. Unaweza fanya nini? Haizi akasema hivyo. Kila kitu inawezekana mwanzo wa Mombasa. Kila kitu inawezekana. Basi akisema hanitaki pale kwenye umati ni sawa, lakini mwanzo unaona amenyamaza tu, haongei. Mwanzo unajua mimi nasema. Unaweza kuwa mnatuchezea chini ya maji wewe na yeye ama nini naendelea. GM yenyewe baada ya jawai kuja pale kwa social media aseme ti aseme hataki stories zako ama aseme labda unadanganya, unaona? So pia sisi atisieti tunasaidi na mtu yoyote. Sisi hatuelewi. Pia ukituita, pia ya kituita kuje niwape interview. Tunaenda. Pia ukituita tutakuja. Eh, mapenzi wewe. Yaani mimi ni chole tatu ya mtu kwa mwili yangu, si ya mtoto wangu. Hata ile kusema kweli hakuna mwanamke hata mmoja ashayemchora tatu ya Gody Hunch. I'm the first person because he's my man. And wala mbasa sijui mwanzo mbasa umezeeka, sijui ni nyanya mzee. Nisha niwe nyanya bareke, mimi si nyanya yako wewe. Na Nairobi hakuna nyanya, kila mtu ni nyanya shoshamanyanga. Na wewe watu wanasema wewe ni mama uko na watoto. Kuna watoto kweli? Mimi sina mtoto hata mmoja. Hata ukiangalia kifua changu kimesimama kama nini? Kimesimama. Yeah, kifua changu kimesimama namba 6. Nikaa nikivua kwa sababu katamwe hata nikivua brand kwa sawa. Hata katamwe sivali na kaivu hivyo. So manzi wa Mombasa. Lakini yeye mwambie tufanye challenge ya kutoa bras.
Nani? Yule ni Han, sijui rashes. Fanya kutawa? Bra. Zake zitakuwa zikifagia chini. Mpana, yu demu zake zimesimama. Unajua ni nani miti huyo demu? Ya basi meshikilo na bra, nisha mkwambia ndugu yao. Bana. Tufanya challenge, mimi mazo Mombasa hivi. Na yeye uchi uchi. Hata mimi ni mrembo na mwili mzuri. Matisi zangu zimesimama, yani matako pia ni nayo. Atuoni. Matakona pia matako. Na mambo. Matako ni nayo ajiaminia. Adi unasimama hivi ni kama unamepozi na pigwa picha. Yeah, because nasikia raha nikiongelea mume wangu. Lakini manzia mama, unajua mimi sikuelewi. Nimeshangaa hadi nakosa kitu ya kusema. Juu. Nikikuangalia naona uchungu. Naona hapa imejichora red hapa kando ya jina. Yeah, imejichora red mwanzo nilikuwa niko radhi kuchora tatu ya bwanangu mimi. Ushapata? Na mimi sioni kama nimekosea. Na yule mbaya naona. Sio message Gody anti jira labda hatajaona ama ashaona uko naye. Ashaona labda sio nimwambie tu lakini ile kumwambia tu ya kumbe kwenye nini mitandao lakini mwenyewe tayari anajua na tatu yake sasa hii. Ani ala nile mpaka nilimtumia video. Ukichora tatu? Yeah, nikichora anaambia sawa mpenzi wangu niko sawa wewe chora. Wewe? Yeah. Mapenzi wewe na. Hata sikuwa tuna video call by the way. Saa ngapi? Jana nikichora tatu. Mlikuwa mnaongea naye. Tuko na video call naye. Akanambia nisije nikajali hata atachora jina langu. Na akijitokeza nashakwambia na sababu naombea Gody Hunch ni wangu mimi. Ni kwa sababu toka wakati nilianza kusema ni wangu sijui nawaeleze ukweli. Uliona kama alitokea akasema sijui na Mombasa sijui nini hajewahi. Sasa hapo ndo tunachanganyikiwa pia. Sasa sababu ya kutosema ni mwanzo hataki kutukosana. Ushapata mahaba ambayo nampatia na mahanja. Haizi akapata kwingine. Sana tukimalizia unaweza taka kumwambia nini ama maybe pia huyo demu yako unaweza taka kumwambia nini? Ah, demu yake changoje kwanza niongee sana bwanangu sawa. Mambo ya huyo malaya wake mwache. Yule ni kumuita malaya. Ah, yule tani. Hanifiki, yani hanifiki. Acha kuita demu wenyewe malaya. Awe ni malaya mzee mwache. Hana mbele wala. Bana muite mzee lakini usimuite malaya. Ah, mimi nitamtukana. Mwanzo tani kimpata saa hizi. Hata mnafumtafute siku, mnitafute huyo mdemu hivi. Na mimi hapa. Nitampiga. Nitamtandika. Si utamtandika ukimuuliza why? Acha na banangu. Sasa bwana yako kama ndo alimpata sibata nisiseme bwana yako juma mwenyu ni ngumu sielewi. Kama Gody Aunt yeye mwenyewe ndo alimpenda na akakuja pale kwa channel yake atuambia meet my new girlfriend. Yeah, because ile ni kwa biashara tu. Ile ni biashara, so mimi nilielewa ni biashara. Haya, kama Gody ni bwana yako, mbona usiambie Gody aachane naye? Mwanzo ni tunatafuta pesa pia. Pesa gani? Kwa hiyo kwa hiyo demo ya? Aje. Hiyo demo kuna pesa? Hana pesa. Hana mbele wala nyuma sawa. Lakini ile ni biashara inafanyi? Ina biashara gani? Ya kutafuta views. Views? Yeah, kutafuta views tulipo na YouTube. Sio kama ni kipindi. Ni kipindi ile. Our date na hiyo demo. Ah, wapi? Manzi ya Mombasa. Ni wiki mbili tu kisha waachane. Arudie main chick. Wewe. Arudie mmoja. Sasa hiyo demo ndo na introduce you. Mira sina haja ya kuintroduce wa mwanzo ile kuintroduce ni biashara tu. So mimi haini ngongelesha Gody Aunt basi tukimaliza. Okay darling, nikitaka kuongea na ni kama nzo Mombasa hapa hivi, unajua nakupenda sana. Na niko radhi kwa chochote nilikwambia. Na saa hizi uliona tayari nilishaongea jana nikakuelezea kwamba nimechora tatu ya jina lako. Na niko radhi. By the way bado haijapona lakini inaelekea kupona. Hii ni permanent. Na siwezi nika fake things because kama ningeona fake, ungeona damu haingekuwa ina nini. Na nilivumilia huu uchungu wote kwa sababu yako wewe darling. So tafadhali, usije ukaja kaingia kwenye online ukasema sijui unitaki, hapana. Ya hii chatu ni ya kudhihirisha kwamba tunakupenda na upendo wetu ni strong. That you are not going to be alone. Tutaishi pamoja. Yeah. Na hiyo manzi yake unaweza mwambia nini? Bila ananipe auntie ya kichefuchefu. Wewe mwanamke ambaye yuko pale. Wacha kwambie, jitengeze kwanza. Mimi nazomba jitengeze. Mwanzo ngozi yake imejaribu kujipaka kila style ya mafuta imekataa. Ngozi yake ni ngumu kama ya mamba. Uso wenyewe na rashes, alafu anajita rash. Rashes. Yaani hajui kutofautisha majina. Ushapata? Na hata kujifanya Msomalia, hata kujifanya sijui mnini. Kujikubali wewe ni mtu wa huku kutunywele kama nywele zako nzili ngumu. Mpaka paka dawa unajifanya fanya sijui nini, rudi nyumbani kamlee mtoto wako. Acha kuja online kujifanya sijui ni sijui na Gody Hunch. Gody Hunch ni wangu mimi. Na nisikupate ukiendelea kusema na Gody Hunch, mwanzo nitakutia mambao. Wewe wanasemanga mambo ni mengi, muda ni mchache guys. Mumeona tumekuwa tukipiga story na manzi wa Mombasa aka Pindes manzi.
nimesikia hapa kituambia ni manzi wa Gody. So sisa tuelewangi venye kunaenda huku inje. Juu hata Gody mwenyewe maybe atatutafuta siku moja tuambie nini inaendelea. So my guys tupatane alafu naambia endeni pale kwa channel ya Pindes Music mumsupport, anafanyanga music, akona mangoma zingine ziko hapo ma videos. Mfate pale pia TikTok na pia director wangu hapo nyuma Derek is show na Derek is family, kuna channel yake ya family na kuna channel yake ya interviews. And then pale mumsupport. Alafu guys tumefika 20k subscribers. Road to that k guys, na wapenda. Alafu tupatane. Patana na City 254. Dugu brother wapenzi watazamaji, basi amini usiamini kule upande wa Vietnam majitu yalisema usubscribe ndani ya the City 254. Ama ukipenda hapa bashi kijana wa Rwanda shasha. Ala. Yo, what's up? This is Kendrick Mlawa Kokili kulipotasha potanga na niko na mayengs leo wa super mbaya sana. Manzi wa Nairobi. Manzi wa Nairobi, you know what it is? Manzi wa Mombasa. Yes sir. Make sure you subscribe to the City 254. Gang gang. Apo. Yeah. Yo, they call me kijana wa on Sonko. Guys, have you subscribed to the City 254? Kijana sini wa Rwanda ama vipi? Kindly subscribe.